Inauma jamani, hapa niacheni jamani, hapa inauma jamani, inauma niacheni. Hapana jamani, hapana, misingi yetu washaichoma. Nafanyaje? Tunafanyaje? Kwani watu wanaishi vipi? Hapana, inauma, inauma. Hapana, hapana, dada macho amezidi. Hapana. Sio rahisi leo ukadhani kwamba baada ya hapa tutaacha kamati ifanye kazi. Ikishafanya kazi, watu hao walioko hapa lazima maisha yaendelee. Na ili maisha yaendelee, ni maelekezo yangu kwamba uongozi wa jiji la Dar es Salaam ukiongozwa na mkuu wa wilaya na uongozi wa soko hili tuangalie namna ambavyo tunaweza tukawasaidia hao watu katika masoko ya jirani au eneo la jirani katika kuendelea kufanya biashara wakati ufumbuzi wa jambo hili ukifanyika. Baada ya kupokea taarifa, serikali itafanya maamuzi juu ya soko hili ili turudi katika hali ambayo tulizoea ya kufanya biashara.